Nachukua fursa hii ndugu zangu ni wakaribishe sana. Karibuni sana kwa niaba ya radio. This is Dio Radio. We are reaching and empowering masses. Karibuni sana ndugu yangu, nikianza na coaches hapa na members ambao mko hapa. Mwanzo mnajisikiaje? Nasikia poa sana Bwana Rajab. Ndio. Nashukuru sana. And thanks a lot to Dio Radio for giving us this platform at least to impact members, to impact the communities outside there on the importance of exercise. Guys, hapo nje katambe. Yes, ni coach Nixon of Intense Burning Fitness Club. Tuko hapa kabisa na some of the members. We are here to represent. Na tunakuambia shikilia hapo. Let us talk together. Let us learn together on the importance of exercise and the reason as to why you should be hitting that road every single morning. Asante sana ndugu yangu. Na wewe? Mimi naitwa Membo Mcheyo. Ndio. Na karibisha wote sana. Ndio. Wale ambao wako pale nje wanataka kufanya zoezi na wanaona maybe liko ngumu, tunawakaribisha. Zoezi ni muhimu sana. So kufanya zoezi ni muhimu sana ndani ya afya ya binadamu. Ndio. Member mwingine tutakuwa tunaongea naye baadaye, lakini kwa sasa nakwambia kwamba karibu tena sana. Mwanzo kabisa coaches. Yes. Nataka tuanze tu kwa umuhimu wa mazoezi mwanzo. Na pia tuweze kujua hivi viungo vyetu ni wapi ambapo huwa tunakosea. Yeah, kabisa. Zoezi ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Na mara mingi tumekuwa tuki-impact watu huko nje tukiwaambia kwamba usikae tu. So tunasema it's always good to be physically active. Na mazoezi ni kitu muhimu sana. Na wakati unafanya zoezi si watu wengi wanajuanga kwamba ukifanya zoezi unafukuza, it's all about shedding weight. It has never been about shedding weight. It is more than that. It is a healing that utajua tu wakati umeanza. So ukikuja si mambo na weight peke yake unakuja kudeal nayo. Unakuja kudeal na mambo mengi. Kuna watu wanapitia stress, kuna watu wanapitia depression, anxiety. Kuna watu wanapitia mambo mengi kwa maisha, but they just need a place where they can just exercise and get that therapy. And that's why now tulianza sisi kama Team Intense Burning Fitness Club tulikuja na group fitness family called Intense Burning Fitness Team. So huwa tunapenda outdoor exercise. Huwa tunafanya zoezi pale beach, Nyali Beach, next to Sun African Hotel. Huwa tuko hapo kama Team Intense Burning Fitness Club. Na tunapenda mazoezi ya ufuoni kwa sababu wakati tuko pale kama group na tuko pale pia kama family. Hapo kwa Intense. Yes. Hii Intense ilianza lini? Intense right now iko na around 8 to 7 years. Wow. Yes, we started before Corona. Yes, we started before Corona. Na nashukuru Mungu, we've been positively impacting lives. Na every single given day we get new members who are really enjoying the services that Team Intense Burning is actually giving out. Kitu ambacho uli notice, do cost people wanapenda mazoezi? Actually the truth of the matter sikuwa najua kama labda wanapenda ama wapendi. Mpaka ile siku nilijitokeza pale beach. Wakati nilijitokeza pale beach nilikuwa natafuta mahali pa kufanya zoezi. So wakati nilikuja huku nikauliza one of my friend akaniambia this Nyali Beach. Mtu anaweza fanya zoezi vizuri. So wakati nilienda niliambia pia anahitaji zoezi. So nilikuwa naenda pia kumfanya nini? Kumtrain. So ile wakati nilikuwa na mtrain pale ndio nikagundua kumbe watu wanahitaji kitu. Kwa sababu gani? Wakati nilikuwa na mtrain kuna watu wengine walikuwa wanapita. So wakipita wanasimama, wanatuangalia. So ile akala kutuangalia wanakuja wanauliza, I'm loving what you are doing. Can I join? I want to be part of this. So unajua uwezi pia unako pale karibu join. So akijoin wakati mnafanya zoezi pale unapata anakuita, anakuambia niweke mguu hivi, niweke mkono hivi. Now you have to stop what you are doing. Uende umfanye nini? Uende umwambie venye anapaka mkono. Asante sana. Shikilia hapo. Kuna makundi mengi sana ya kufanya mazoezi including walks ambazo zimejitokeza so far so good. Na tutakuwa tunajua jezi na labda wewe kama mwanamke upande wa mazoezi umeapproach vipi na kuna disadvantage yoyote ya labda changamoto unapitia like majukumu kidogo hapa na pale? Karibu sana. Asante. Mwanzo ulijoin lini? Niko karibu na miaka 3-4. Wow. Ni join. So kivyangu mimi upande nikijoin pale nilianza tu kwenda
nilikuwa naenda tu asubuhi kufanya mazoezi, alafu ndio mwenzangu akaniintroduce kuja huku. Kuna hiki kundi iko hapa, ukijoin iko sawa. So nikaenda tukajoin, tukawa pamoja. So nilifanya mazoezi, nikuatia mama pale nje moyo, nikiwaambia kwamba kufanya zoezi sio kufanya kwamba upunguze mwili. Kuna changamoto ambapo sisi wa mama tunapitia sana tukiwa tuko pale nyumbani. So unapokuja katika hili zoezi linakufungua sehemu mingi sana za mwili. Kuna wale ambao wanapitia arthritis, wale ambao wanapitia stress, kuna wale ambao kuna magonjwa ya sukari. Umeambiwa na daktari utumie hii sindano ama itafika muda fulani hautaweza, utaenda na wheelchair. Lakini nawahimiza pale nje ya kwamba unapoenda katika mazoezi, na siwadanganye, ni ukweli kabisa, utaona tofauti kwa mwili wako. Bora tu uzingatie katika yale mazoezi na ufanye na kama ile kitu ambacho umefanya nini umependa, isikuwe kwamba umelazimishwa. Je, kuna changamoto ambazo unapata wewe kama majukumu mengine ya nyumbani na ukichanganya kabisa na hapana? Zoezi ni kama tu kazi ile nyingine ya kawaida ya kila siku. Mimi siwezi nikapitia changamoto, labda kama kuna mwingine. Haya, ni kweli sana. Haya, madada zangu pale nje, wa mama kidogo ambao hampendi mazoezi, basi ni kwamba mnajikosea. Ni muhimu sana. Ndugu yangu Nixon. Movements ziko nyingi. Kuna za kutembea, kuna za mazoezi zimejitokeza nyingi sana. Na wewe umesema kwamba umebase sana kule beach. Je, huoni kwamba you need to advance zaidi ama pale uko sawa na uko na lote ambayo iko vizuri? Cheneza sema huwa mara mingi huwa tunawasiliana na wenzetu. Najua kuna team kama Mombasa Walk Movement yenye ilikuwa founded na Major, friend of mine. Yes, so tuna communicate. Kuna time tunafaa kufanya kitu, and then kuna another team. Unajua Intense Burning Fitness Club is impacting lives on the importance of beach workout. Si kila mtu anaweza afford gym. Yes, si kila mtu anaweza afford gym. Na pale beach ukienda, it's a different thing. Manake tunafanya tu cardio, hakuna kitu kingine utakuwa ya kubeba. Ni cardio, wewe na mwili wako. Ukisikia wewe ni mzito, ukisikia mwili wako wewe ni mzito, ujue ni mwili wako. Kupiga push ups kama ni ngumu, ujue ni mwili wako. So right now kuna watu wanajitokeza. Kama sasa kuna team iko Mtwapa inajiita Copacabana. Copacabana are doing very good job. Led by Coach Kalote and Coach Nda. Yes, they are doing a very good job Copacabana. Na pia wanashughulikia mambo na beach workout. Kuna team nyingine tena huko Watamu tena wanafanya beach workout, na tulisema we will come out together, sisi kama different clubs tukae pamoja, and then we do something big to impact communities. Kwamba tuambie watu kwamba si lazima uende huko gym, unaona, si lazima utafute gym subscription, na hizi workout si zote zina work for someone, unaona. Unaweza pata mtu amejaribu gym, is not working for him, or anajaribu the other how to do exercise kama walking, maybe jungle trail cardio, unaona. Kuna hiyo beach cardio. Kuna mwenye hiyo beach cardio haifanyi kazi na yeye, anataka gym, unaona. So pia tuna advise pia ufanye nini, uende gym pia, at least ukue physically active. So the groups ziko na tuko pamoja, si wote, and we are doing this together as a team. The some of the challenges ambazo wewe kama coaches pale kwa playing ground ama kwa mazoezi ambayo unafanya huwa unakumbana nazo ukifanya majukumu yako, tupe. Challenge ya kwanza inakonga ni msimu ya mvua. Unajua sasa sisi tunatoka nyumbani around saa 10:30 asubuhi. So by saa 11 sharp na zoezi ishaanza pale. Mimi naanza zoezi saa 11 sharp, and it's always 45 minutes of pure cardio. By 5:45 we are done. Huwa napenda ile time kwa sababu kumetulia, concentration is top notch. Hakuna ile, unajua ikifika asubuhi kuna wale wapita njia, wanatembea, wanakimbia, watu pia wanakuja kucheza mpira. So unapata kidogo inakukosesha amani kidogo na watu unafanyisha zoezi pale. What type of hizo exercises zenye huwa mnafanya pale? Hizo majina. Actually tuko na crunches. Labda ueleze maana crunches wengine pia crunches zenyewe. So we are talking about crunches, I'm talking about hiyo ni term wako manenos. Tunasema ni operation to a mimba. Mara mingi ina deal na the stomach, the work abs. Yes, kama unataka kupata flat tummies, unataka kutoa hiyo kapotika na kwa kusumbua hapo. Unataka kuona flat tummy, yes. So crunches are one of the most important exercises za kukwambia ufanye. Sit ups. Kuna sit ups,
ile sepen ya tumbo kabisa. Then kuna planks ina target your core, ina build your shoulders pia. Alafu kuna burpees tena ya very good exercise. Then tuko na jack jumpings, hiyo pia inakusaidia. Hiyo ni kama standing up, unaipiga tu ukiwa umesimama tu. Hiyo umeona tu watu waki yes. Hiyo pia inahitajika pale. Kuna standing abs ile your lower ab pia inakusaidia ku build your abs kabisa. Tunafanya push-ups. Push-ups huwezi kosa kujua. Push-ups nishapa sana shuleni hizo. Yes, push-ups kuna push-ups pale pia tunafanya. Na ni mazoezi yenyewe ina balance mwili yako nzima. Ndio tu sometimes when umeanza kuhusu challenges, unapata mtu anakuja na kuambia, "Hey coach, nataka nipoteze tumbo peke yake, lakini assets isiende." Ushapata watu kama hao? Wako. Mtu anataka mimi sitaki huku nyuma kuende, lakini mimi nataka tu hapa mbele. Tumbo. Nataka kuambia mtu kama huyo mwenye ako pale nje. Zoezi cardio ina kubalance mwili mzima. Pale katika mazoezi kuna zile ambazo unaziona kwamba zina fit sana kwa ladies. Sana ni hiyo squats. Yeah, kwa sababu hiyo ina deal na hapo kwa hizo hips. Wale ambao wanataka hizo hips zikae curved vizuri, tunakuja hapo kwa squats. Yeah, na hizo jumping jacks ukizifanya zinamaliza hizo thighs hapo vizuri. Na kama hutaki thighs ziende, utabaki tu hivyo, tunadeal na hizo squats na hizo sehemu zingine. Kwa hivyo jamani, pale nje wale ambao mmekuwa mkitumia vinaitwaje vidonge ama virutubishi vya kuweza kupata hips ama kuweza kubakisha pale mafuta fulani, unaelewa, kuna watu wengi wamekuwa wakifanya hizo vitu. Sijui wanafanya medical, wanafanya hizo vitu ili waweze kupunguza mwili. Sasa wakitumia hizo vitu ni kwa muda tu na tena zina madhara yake. Kwa zoezi hiyo ni natural ambayo unafanya. Hata ikija kupungua ikiongezeka haina madhara yote. Lakini wanapotumia zile vidonge vya kumeza ili wapunguze sehemu hii na hii kuwe kubwa, unapata baadaye wanapatikana na magonjwa ndani ya mwili. Na hata saa zingine ukimeza hautapunguza ile sehemu ambayo unataka ipunguze. Utaathirika sehemu zingine. Ukiangalia agenda pale ambapo mko pale kwa club, unaona wengi sana ambao wanapenda mazoezi ni of which gender maybe, ama ni mchanganyiko? Pale tuko sote mchanganyiko. Wa mama, wazee na vijana. Sasa kama wewe mama uko pale nyumbani unasema mazoezi ilibaki ya vijana peke yake, basi unapoteza. Na kuna wale ambao watakuja lakini waseme kwamba labda sheria zao za dini ama itikadi zao haziwaruhusu in terms of kujikava. Na kuna mazoezi ambazo yatahitaji ukuwe na 3/4 pale na wewe ni mwanamke ama ujifunue kichwa kitu kama hiyo. Sijui kama mmezingatia vipi pale. Pale wamekuja. Ukuje na buibui lako utachapa zoezi. Hakuna vile tutakagua tuseme ya kwamba wewe ni Muislamu ama wewe ni Mkristo ama unastahili kuvaa hivi ndio kuje katika zoezi. Hiyo hakuna. Umekuja zoezi, ile nguo yote uliyokuja nayo ndio utachapa nayo zoezi. As long as you are comfortable in it. Ingine ambao wanawake wanapenda hapo ndani kando na hiyo na ya squat, hiyo ya kunini hips. Hiyo ni ile fanya sit-ups. Yeah, kumaliza hapo katani. Unajua kuna hapo kwa flat hapo kwa tummy kuna watu wamekuwa wakileta shida sana, hawapendi hizo tummy. So unasema kwamba wengi sana wanakuja mpaka tuchape hiyo kama that tummy kana kuanga hapa na sio rahisi kapotee. Na usipotilia mkazo hakaezi kakaenda. So ni lazima tuchape hapo kwa sit-ups vizuri na tufanye hiyo sports na ufanye katika ile njia iliyo sawa. Tangu ujoin club pale nje, labda pale mtaani kwenye unaishi na area community, jamii na kutazama vipi? Wananitazama katika lengo lingine. Kwa sababu unapata nikitoka hivyo wananiambia kwamba ningeniambia twende sote. Na hapo na kuencourage wewe mwenye uko pale nje. Usiseme ya kwamba kwa vile uko na hiyo mwili kubwa hatutakukaribisha. Ama kwa vile huwezi hatuwezi kukukaribisha, hapana. Ni ukuje na hiyo mwili kubwa na hiyo mwili ndogo, tuko pale tunasaidiana na hiyo mazoezi lazima tutaifanya. We are under the management ya county government, mashirika na wengine hata serikali kuu. How do you cooperate with work na wasimamizi ama kifupi naweza kuuliza funding yenu kufanya exercise zenu kujiendeleza, mna rely nini? Sisi tunasema ni well wishers. Well wishers pale. Na unajua right now we are fighting different things. We are fighting obesity, we are fighting hypertension, we are fighting pressure, we are fighting diabetes. Tuna fight hizo the chronic diseases.
tuna fight pressure, depression and anxiety. Na unajua sasa hivi watu wanapitia mambo mengi. So even hata tunaita serikali, if the government can chip in and help us fight this, inaweza kuwa vizuri sana. So sisi pale nje tutategemea well wishers. Ule mtu mwenye atatuona tunafanya kitu kizuri, mtu anaweza kujitokeza tuambie, hey, mko na event kama saa hii right now when tunaongea. Kuna event tuko nayo ambapo ni event yenye itafanyika Butterfly Pavilion. Tuko na event yenye inafanyika Butterfly Pavilion ambapo ni event kubwa sana, tumeita kila mtu. Itakuwa ni 4th of April. Kuna event Butterfly Pavilion ambapo tumeandaa 10 kilometers jungle trail cardio. Hiyo ndo ni zoezi ya forest, ni zoezi ya msituni. Butterfly Pavilion iko pale Bamburi, ni 10 kilometers jungle trail cardio na tunaita kila mtu. So unapata tukitoa ile post na tupeperuze pale, tuweke pale kwa mtandao, unapata a well wisher anajitokeza kwambia, hey, team intense unafanya kazi nzuri, tutasimamia maji. Kuna mwingine anasema hey, tutasimamia glucose, tutasimamia fruits, unaona. So sisi mara mingi tunategemea well wishers, but we are calling upon the government so that actually to chip in kwa hizo groups zinafanya vizuri kwa mambo na workout, and the groups that any group that is trying to impact the community on workout matters. Serikali kama inaweza chip in tu sana na itusaidie, itu boost kwa chochote inahitajika ili tuweze kufikia mpaka ule mtu mwenye ako pale mashinani. Kwa sababu unaona we are forgetting, kama tunaweza live such kind of groups huko hospitali tutasahau watu. Hatutapata watu kwa hospitali. Ile pesa yenye ule mama mboga anatumia kwenda kutibu hiyo pressure, anaweza tumia hiyo pesa kulipa school fee, anaweza tumia hiyo pesa kuboost biashara. Si unaona? So wakati ule mama mboga ama mtu wa bodaboda ama mtu mwenye kwa mashinani hatujamfikia tukamwambia umuhimu wa mazoezi, atakuwa ako pale, cholesterol zinazidi kwa accumulate kwa mwili, kidogo unasikia hypertension ndio imeanza, anaenda pale hospitali kila siku na unapata every month mtu atumia almost 5,000 au 6,000 kama such cases, na unapata kama kila mwezi saa zingine hata your earnings unapata una struggle na pressure imepanda, na mbona lazima ununue dawa. Na dawa za pressure tunajua venye ziko ghali sana. So ile pesa unachukua unapeleka pale, badala upeleke school fees ama ukafanya nini ukainua na biashara. So tunafaa tufikie kule, na if the government can chip in, it can give us easy time kabisa. Unawaambiaje wale ambao they are willing to join maybe, ama unawakaribisha ndani ya club? Ninawakaribisha. Ni bure. Jilete mwenyewe tu na miguu yako. Tutakaribisha vizuri, zoezi tutafanya. Na ile masaa ambayo tumesema, ile kama kuingia saa 10:30 na ni 45 minutes peke yake tunamaliza. Tuseme kwamba tunakuja kwa giza kwa mambo mengine. Ile mapema tunakuja kwa sababu kuna wale ambao wanaenda kazi, kuna wale ambao wana biashara za kufanya. Sasa tuna target ile masaa. Ukikuja hiyo masaa ya mapema tunamaliza by 6 uko nyumbani. Kama unaingia kazi saa 1, kama unaingia saa 2, you have all the time. Yaani hainterfere chochote na ile kazi yako. Ofisi bado hatujakuwa nayo, lakini as a group we have our own office ambapo anaweza call coach na akamdirect in case of anything anataka kuuliza. Nawaambia kwamba mkaribia kabisa. Mazoezi ni jambo la muhimu sana na kwa afya yako ni mzuri zaidi. Nawakaribisha. So aerobics pia ni moja ya mazoezi yenye tunafanya pale. Sometimes tunabeba tu ngoma. Tukifika pale ni kuenjoy kabisa. Tushaona hiyo watu wengi wanaenda sana na mazoezi wakiwa wamebeba BT. Yes. Unafika pale ina muhimu gani? It's a therapy. It's a therapy. Unajua uko pale, unakufanya unasahau kila kitu. Kama ulikuwa unapitia some stress, ulikuwa unafuta mambo mengine, ukifika pale alafu jua uko peke yako, uko na watu pale. So mkiweka kama Lingala pale, na hizo Lingala si mchezo tu. Ni mnacheza na mazoezi. Unapeana tu mazoezi yanaendana na hizo mabeats. Na unapata watu wanaenjoy kabisa. Basi hakuna siku mazoezi yatakuumiza mwili. Mazoezi iko pale tukusaidie. One of the losses the exercise, kuna moja inaitwa overload. Overload inaongelelea kwamba ufai kukaa pale pamoja ukifanya zoezi. Purpose of joining? Kujoin kwangu nilikuwa niko na shida, nilipata back injury. So nikaenda hospitali, nikapewa bed rest for like 8 months. Kufika August, there's a friend of mine. Sasa nilikuwa naona post status yake akikimbia nini, wamevaa uniform ya intense. So nikamwambia ningependa ni join
mazoezi. Akaniambia by the way hiki kitu unahitaji zaidi. So nikamwambia before ni join nitaenda kwa daktari wangu ni confirm kama naweza ruhusiwa kwanza mazoezi. Akaniambia confirm then ukikuwa tayari nitakupeleka mimi ama tutakudirect kwa coach Nixon. Up to that time mpaka now unahisi vipi? Kuna kitu ili change ama mazoezi unaenda na bado kuna? In fact kuna very big change. Venye nilianza mazoezi nilikuwa nikienda nikirudi nilikuwa naumwa na mwili zaidi. Naumwa kwanza na hiyo kifua inazidi, naumwa mpaka inakuja kwa kifua mpaka kwa shingo. So nikaanza kuogopa, nikasema kwani nazidi kuumia zaidi. But coach akani-encourage, akaniambia that is the thing now. Endelea. Na akaniambia usistop. So nikafanya, nikaenda Monday, Tuesday, Wednesday. So for 1 week nikasikia maumivu. The third week nikaanza sasa kusikia vizuri. Nikaanza kurelax. Mpaka nikasema kumbe nimepona. Nikasema hii kitu inafaa. Nikaendelea hivyo mpaka sasa bado naendelea. Okay. So baada kwamba una feel vizuri, do you feel like quitting? No. Sasa hii kuna walk ambao mshapanga ya 10 kilometers pale. Mtakuwa mnatembea. Una feel aje hiyo access? Utaweza? Nitaweza na nitaenda vizuri sana. Na wale hawawezi nitawashika mkono. Ndio. Tuende. Okay, wale wenye ambao unajua kuna watu hawapendi tu mazoezi, especially hapa kwetu Mombasa. Wewe unajua tayari. Unawaambiaje? Mazoezi ni muhimu na mtu asikatae kupenda mazoezi. Maana yake mazoezi na nilikuwa naogopa naona nikianza mazoezi nitaumia tena. Maana ilikuwa naona it's like nita trigger that pain again. Lakini nimeenda mazoezi nikafanya the pain ikaenda na ikaenda. Tena napata nisipoenda naumwa. Hapo kwa kuumwa kuna notion what like people ambao wanapenda sana mazoezi. It's very rare wao kuumwa. Ni kweli ama ni wao wako zao? No, si rare kuumwa. Maana mimi naona mazoezi ukishazoea ni mwili ni kitu umefanya mwili imezoea. Ni ukishafanyisha kitu kwa mazoea kwako, ukistop kuna venye unarudi nyuma. Ndio unapata sasa unapata ile maumivu. So ukishazoea ile mwili inakuja inazoea, hakuna kitu utasikia. Na utapata unasaidika zaidi. Okay. Yes. Tukirudi kwako about the 10 km. Kuna swali hapa ambalo limeulizwa. No. For people to join there. Yes. Sijui mikakati ni gani ama kitu kama hiyo. Yes. In case someone wants to join the move. Intense Burning Fitness Club imeorganize 10 kilometers jungle cardio ambapo iko Butterfly Pavilion. Itakuwa ni 10 kilometers jungle trail cardio. Nature therapy. So pale tunasema registration ni 1200. So kuingia pale kwa hiyo movement ama kwa hiyo 10 kilometers walk, you need 12,000. You need 1200 only. Na dress code ni Team Intense white t-shirt or any white t-shirt with a black sweatpant or tight. Okay. Yes. Asante. Tukirudi kwa Frida. Tumegusia kidogo upande wa vyakula. Je, kama Intense Burning Fitness Club pale, are there some foods ambazo nyinyi kama ambao mnafanya mazoezi hamruhusiwi kula? Tunakula kila kitu. Lakini kuna venye unafaa uwe mwenyewe ujiprogram. Ukienda mazoezi it is 100%, but mazoezi ni 30%. Alafu diet ni 70% kwa kusaidia kwa mwili kwa mazoezi. Haya, na tukimaliza in relationships, kuna wale labda umepata mtu wako labda mumeo ama mkeo hapendi ufanye mazoezi, ama utakuwa unamwacha pale kwa kitanda unaondoka naye unamwacha kwa kitanda saa 10 ukienda mazoezi. Hiyo unaona kwamba wewe haijai kusumbua ama mtu mwingine pale nje like something of the same haijai happen pale kwamba mtu members wenu hakuji kwa sababu labda relationship imemkaba kidogo? Mimi nikianza mazoezi mzee alikataa. Kukataa kwake alikuwa anasema hiyo time. Tunatoka saa 10 mwanamke. Unatoka saa 10 kwa nyumba unaenda wapi? Nikamwambia tunaenda mazoezi. Ika take time yeye kuprove akaa mpaka anataka prove kwa tunaenda mazoezi. Ndoa nyingi sana zinasemekana kuwa zimevunjika kwa sababu ya gym instructors na hao instructors ambao wewe kama coaches ni mmoja wao wa mazoezi, na kuna lipi la kusema kuhusu swala hili because it is something ambayo imekuwa masuala ya indiscipline? A very good question. So inafanyika sizikana, but na mimi nashukuru sana Team Intense Burning Fitness Club. Wenye wako pale ni watu, most of them are mature,
Ukifika pale, sisi target yetu inakuwa ni moja. It is workout. Tukigundua kwamba umefika pale na you have a different motive, wewe kwanza unaitwangwa kando kabisa, unaongeleshwa vizuri mpaka ubadilike. Usipobadilika tunakuchomoa kabisa, tunakutoa kwa group. Ya pili tunakukataza usikuje zoezi. Apart from your discipline and what proof, you go with the child, sometimes you go with friends, at least anakuja wanampatia, wanamwambia tulienda, mtoto anambia tulienda, mama anafanya mazoezi, wana enjoy kweli, hata mimi nilifanya. That trust, to build that trust. Na shukrani yangu kabisa inaenda tele Dayo. Nataka nishukuru sana Radio Dayo. It is always very difficult to get such platforms. Lakini ili kuona tu chenye tunafanya na mkadisai kwamba let us come and have conversation about matters fitness. Nashukuru sana Radio Dayo, na tunahitaji mambo kama haya kuzidi kuimpact communities on fitness matters. Thank you so much. Karibu sana. Asante.